It is well. With my soul. It is well. It is well. It is well. With my soul. Yani sasa jamaa amekufa na deni yangu juu. Sana hata nilipa. Mimi nitabeba dogi yake. Au pasa naye anahubiri sana bwana. Ah, angalia mambo na jikoni. Ai. Mtejezi mama hivyo sana. Sasa huyu mwenda zake alikuwa rafiki yangu. Sasa si huyu bibi yake. Ni mimi na yeye. Haiza acha kama alisafi hivi alafu kapotele hivyo. Watu umetoa sadaka kweli? Hapana. Aki baba nitakumisi. Nikuwa nakupenda sana. What will I do without you, my love? I will miss you. Nanya tunisaidia kulea watoto wangu na wewe. Daddy. Aje tumetoa tuteseka. Nilikuwa nakupenda sana. Nitakumiss. Sasa bradangu umeniacha tu peke yangu. Tutakutana tu huko binguni. Hii jamaa alikuwa na pesa kwa M-Pesa. Hiyo pesa itaenda wapi? Bibi yake anajua kweli? Sinaweza pata hiyo SIM card kweli ya M-Pesa. Anipate hiyo PIN. My workmate. We'll miss you so much in work. You are very hardworking. Sasa huyu anakufa saa hii na mtoto mwenye tumezaa na yeye nani atakuwa ananisaidia kulea? Na hii familia yake nikiiona, hawakai watu walikunisaidia. Na nikinyamaza, sio nikaandapata usaidizi. Nifanyaje? Anyway, nataka nilete ufurugo hapa. Lazima nimvuruge. Watching this video. Na kama uje subscribe, unagoja. Subscribe, comment, like and share.